Watanzania wenzangu na marafiki wa haki popote mlipo, salamu. Mapema ya mwezi uliopita, tulimsikia Spika wa Bunge la Tanzania, Job Yustino Ndugai, akitoa kile alichokiita mwongozo kuhusu bunge kunifutia mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi. Katika mwongozo wake huo, Spika Ndugai alieleza sababu ya kunifutia mshahara na posho za kibunge kuwa ni kutokuwepo kwangu bungeni bila ruhusa ya spika. Leo napenda kuthibitisha kwamba uamuzi wa bunge kunifutia mshahara na posho zangu ulifanyika kabla hata ya Spika Ndugai kuombwa na kutoa mwongozo huo. Ndiyo kusema kwamba bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai limezuia mshahara na posho za kibunge za kwangu tangu mwezi Januari ya mwaka huu. Kwa hiyo, kitendo cha kuombwa na papo hapo kutoa mwongozo kilikuwa ni mpango tu wa kuhalalisha maamuzi yaliyokwisha fanywa nje ya bunge kabla hata ya kikao chenyewe cha bunge kuanza. Iwe itakavyokuwa, uamuzi wa kunifutia mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa, awe anaumwa au mzima, awe amehudhuria vikao vya bunge au hajahudhuria, ni uthibitisho mwingine wa utamaduni wa ukiukaji wa katiba, sheria na taratibu ambao umekithiri sana katika Tanzania ya Magufuli na bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai. Aidha, kitendo hicho ni uthibitisho mwingine wa chuki kubwa ambayo imetamalaki dhidi yangu binafsi na dhidi ya wote ambao tumekataa kumsujudia Magufuli na watu wake, na ambao tumekuwa tukisimamia misingi ya utawala wa sheria na katiba ya nchi yetu katika kutetea haki za wananchi wetu. Ninaadhibiwa, na tunaadhibiwa sio kwa sababu ni wavunja sheria za nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kusimamia katiba na sheria za nchi yetu katika kutetea haki za wananchi wetu. Ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu sisi ni wasaliti wa nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kukataa kunyamaza kimya na kufumba macho wakati maslahi halisi ya nchi yetu na wananchi wetu yanahujumiwa na watu waliojipachika vyeo vya uongo vya watetezi wa wanyonge. Kwenye hili, msimamo wangu hautayumba. Kama risasi 16 za watu wasiojulikana waliotumwa kuniua hazikuninyamazisha, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutaweza kuninyamazisha. Kama kuninyima stahili yangu ya fedha za matibabu na za kujikimu hakujanipigisha magoti kwa watesi wetu, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutanibadilisha msimamo kwenye masuala ya msingi ya nchi yetu. Hata hivyo, nina wajibu wa kuonyesha uovu na uharamu wa vitendo hivi kwa wananchi na kwa dunia nzima na kudai haki itendeke. Mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi sio fadhila za Rais Magufuli na CCM, bali ni haki ya kikatiba na kisheria ya kila mbunge wa Tanzania. Aidha, haki hiyo haitegemei utashi binafsi wa Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai. Vile vile, haki hii haiwezi kufutwa ama kusimamishwa kwa sababu ya mbunge kutohudhuria vikao vya bunge au kwa sababu nyingine yoyote. Naomba kufafanua. Kwa mujibu wa ibara ya 73 ya katiba yetu, wabunge wote wa aina zote watalipwa mshahara, posho na malipo mengine kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sheria iliyotungwa na bunge inayozungumziwa hapa ni sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008, sura ya 115 ya sheria za Tanzania. Kifungu cha 19 cha sheria hiyo kimefafanua stahili za mbunge kuwa ni mshahara na posho zifuatazo: A.
posho ya majukumu kwa ajili ya spika, naibu spika, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi ya serikali bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, wenyeviti wa bunge na wenyeviti wa kamati za kudumu za bunge. B. Posho ya jimbo kwa mbunge wa jimbo. C. Posho maalum kwa wabunge wa viti maalum. D. Posho kwa ajili ya malipo ya msaidizi wa mbunge, dereva, mhudumu wa ofisi na matumizi mengine ya ofisi na posho nyingine zitakazoamuliwa na rais. Ijapokuwa kifungu cha 19 kinasema stahili hizi za wabunge zitaamuliwa na rais, akishaamua na uamuzi huo kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, rais hana mamlaka tena ya kutengua ama kupunguza stahili hizo au kuamua mbunge yupi alipwe au yupi asilipwe. Vivyo hivyo, sio spika Ndugai wala katibu wa bunge Kagaigai mwenye mamlaka ya kufuta, kusimamisha ama kuzuia malipo ya stahili hizo kwa mbunge yeyote kwa sababu yoyote ile. Hii ni kwa sababu, kwa mujibu wa ibara ya 71 ya katiba, iwapo mbunge hata koma kuwa mbunge kwa mujibu wa jambo lolote kati ya mambo hayo yaliyotajwa kwenye ibara hiyo, na kama hata jiuzulu au kufariki mapema zaidi, basi mbunge huyo ataendelea kushika madaraka yake kama mbunge bila ya kuathiri haki na stahili zinazotokana na ubunge wake. Mambo yaliyotajwa na ibara ya 71 yanayoweza kuathiri haki na stahili zinazotokana na ubunge hayanihusu mimi kabisa. Sababu ya kwanza iliyotajwa kwenye ibara hiyo ya 71 ni kukosa au kupoteza sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge. Mimi sijakosa wala kupoteza sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge. Jambo la pili lililotajwa kwenye ibara ya 71 ni kuchaguliwa kuwa rais. Mimi sijachaguliwa bado kuwa rais. Jambo la tatu ni kukosa kuhudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika. Mimi sijahudhuria kikao chochote cha mkutano wowote wa bunge tangu tarehe 7 Septemba 2017 kwa sababu nilikimbizwa nje ya nchi nikiwa sijitambui baada ya kushambuliwa kwa risasi na wanaoitwa watu wasiojulikana. Spika Ndugai aliyehudhuria kikao kilichoamua nipelekwe Nairobi kwa matibabu na aliyeahidi kuja kunitembelea hospitali mahali popote nitakapokuwa lakini hakufanya hivyo, hawezi kusema nimekuwa nje muda wote huu bila ruhusa yake. Sababu ya nne iliyotajwa kwenye ibara ya 71 ni kama itathibitishwa kwamba mbunge amevunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hakuna uthibitisho wa mimi kuvunja masharti yoyote ya sheria hiyo. Jambo la tano ni kuacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au kuteuliwa mbunge. Mimi siko tayari kujifedhehesha na kuwasaliti wananchi na wanachama wa Chadema walionipa heshima ya kuwa mbunge wao kwa kuunga mkono juhudi. Jambo la sita lililotajwa kwenye ibara ya 71 ni kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mimi sitarajii kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mambo mengine yaliyotajwa na ibara ya 71 yanayoweza kuathiri stahili zinazotokana na ubunge ni kujiuzulu au kifo cha mbunge. Mimi sina mpango wowote wa kujiuzulu ubunge wangu. Aidha, pamoja na kumiminiwa risasi 16 mwilini mwangu na wauaji wa kutumwa, na licha ya kunyimwa stahili zangu za matibabu kwa muda wote huu, bado niko hai. Nje ya katiba na sheria ya uendeshaji wa bunge, namna pekee ambayo mshahara na posho za kibunge unaweza kuathiriwa kihalali ni kwa mbunge kusimamishwa na bunge kuhudhuria vikao vya bunge
kwa kukiuka maadili ya bunge. Hapa, kanuni za kudumu za bunge zimeelekeza kwamba mbunge huyo atalipwa nusu ya mshahara na posho za kibunge kwa muda wote wa kusimamishwa kwake. Sababu hii nayo hainihusu. Kwa vyovyote vile, uamuzi wa kuzuia mshahara na posho zangu za kibunge ni uamuzi haramu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya uendeshaji wa bunge na kanuni za kudumu za bunge letu. Ni uamuzi haramu vile vile kwa sababu haujazingatia misingi ya haki katika kufanya maamuzi yanayoathiri haki na maslahi yangu. Hadi sasa, sijaandikiwa barua au kutakiwa kujieleza kwa namna yoyote ile kwa nini stahili zangu zisizuiliwe kwa sababu ya kinachoitwa utoro wangu bungeni tangu tarehe 7 Septemba 2017. Aidha, licha ya waraka wa tume ya utumishi wa bunge kuelekeza kwamba madaktari wa bunge au mwambata wa kitabibu wa ubalozi husika wa Tanzania wanawajibika kufuatilia matibabu ya mbunge anayetibiwa nje na kutoa taarifa za mara kwa mara kwa uongozi wa bunge, hadi sasa sijatembelewa na daktari yeyote wa bunge au mwambata husika wa ubalozi wa Tanzania. Vile vile, pamoja na kwamba huu ni mwezi wa pili sijalipwa mshahara na posho zangu za kibunge, bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai halijanipa taarifa yoyote kuhusu jambo hilo na sababu zake. Kama ambavyo imekuwa kawaida katika Tanzania ya Magufuli, bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai linaendeshwa kwa matakwa na utashi binafsi bila kujali katiba, sheria wala kanuni za uendeshaji bora na wa haki wa shughuli za umma. Kwa sababu zote hizo ambazo nimezieleza kwa kirefu, ninautaka uongozi wa bunge, yaani Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai, kurudisha mshahara na posho zangu za kibunge mara moja na bila masharti yoyote. Aidha, kama uongozi wa bunge unataka kufahamu hali yangu ya kiafya kwa muda wote ambao sijahudhuria vikao vya bunge hadi sasa, basi utume madaktari wa bunge au mwambata wa kitabibu wa ubalozi wa Tanzania nchini Ubelgiji kuja kunijulia hali ili kulipatia bunge taarifa sahihi za hali yangu ya afya. Hivyo ndivyo inavyotakiwa na waraka namba 1 wa mwaka 2016 kuhusu utaratibu wa matibabu ya wabunge nje ya nchi wa tume ya utumishi wa bunge. Kama muhimili muhimu wa dola ya Tanzania, baraza la kutunga sheria na chombo cha kuisimamia na kuishauri serikali, bunge letu lina wajibu wa kuonyesha mfano bora wa kuheshimu katiba, sheria na taratibu zake na kuzingatia misingi ya haki katika utendaji kazi wake. Ili kuhakikisha sheria za nchi yetu zinaheshimiwa na haki inatendeka katika swala hili, nimewaelekeza mawakili wangu nchini Tanzania kuanza mchakato wa kufungua mashauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania ili kudai bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai lirejeshe stahili zangu zote zilizozuiliwa na kulizuia lisiziingilie na kuziathiri tena kwa namna nyingine yoyote. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, na waomba wasamaria wema, Watanzania na wasiokuwa Watanzania, popote pale walipo duniani, waingilie kati tena katika suala hili. Kama mlivyofanya wakati niliposhambuliwa na wauaji wa kutumwa, na kama ambavyo mmeendelea kuniuguza na kunitunza kwa kipindi chote hiki, na waombeni muendelee kunichangia kwa chochote mlichobarikiwa, hadi hapo matibabu yangu yatakapokamilika na mimi kurudi Tanzania ili kuendelea kuwatumikia Watanzania. Na waombeni msiwaruhusu wale walioshindwa kuniua kwa risasi na kwa kuninyima gharama za matibabu na za kujikimu kufanikisha malengo yao maovu kwa kuninyang'anya stahili zangu zinazotokana na ubunge. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.